Hatimaye ndani ya nyumba tena ikiwa ni sehemu ya tano katika kitu kizito, picha safi sana hii hapa. Wanaita Epiphany Dreams ikiwa ni sehemu ya tano. DJ Maf mitamboni bila kusahau watu wengi sana kutoka pande nyingi za Tanzania. Leo tuna jamaa mmoja anamuita Dickson Lawama kwenye mataa sanawari pale. Lakini pia tuna mwamba mwingine anamuita Davi kutoka Davi Sam Studio. Anapatikana kule maeneo Boma Ng'ombe kwa movie safi pamoja na M-Pesa, memory card na vitu vingine vingi. Unaweza kupata pale kwake bila shida. Sambamba na Ebenezer Studio Mgagao na Ino Toro Mirani Moso wa Karatu, Pingu na kutoka Ringa Mashine Tatu, na Baba Akram Wanjuru Pepsi bila kumsalugi Lugendo kutoka na The Great kule Mwanza, Abu wa Sanyajuu na Ajiwa Full Respect Family, Emedi Usuruka Imo Sendi na Emedi na Awilo kutoka Imo pia. King Says Bar kule kuna jamaa mmoja unamuita Kondes karibu na King Says Bar Imo. Msoba Tandale Mitumbani bila kumsobwa na Amos kutoka Tungi Magengeni. Chapa the Don ni pale ndani ya Tarakia Rombo. MK Muta kutoka CCM Katoro kule Geita. Na mbingwa kutengeneza pia kuseti ungo. Unaweza kusema madishi yale. Kwa jamaa mmoja anamwita GSN, library yake inapatikana Monduli karibu kabisa na Kadu Grocery. Ino Town na wengine kibao bila kumsahau Sauli wa Kiomboi na wengine wengi sana. Sasa hii hapa ni sehemu ya tano. Twende sambamba. Matukio utakwenda kutana nayo kumbuka 0769010179 ama 06 0655451079. Kitendo kile kilimfanya mtaalamu kupata oda maalum sasa utendaji wa kazi kwa sababu alimdhibiti yule jamaa kinyama. Sasa operation ikaanza moja kwa moja, ni upelelezi wa kina. Leo aliingia kwenye mtaa mmoja. Kwanza kabisa kesi inaanza, wanaanzia pale kwenye ile yale mauaji, wale watu wale walikufa. Walikufa ni kwenye mtaa huu. Sasa jamaa kaleta askari wa kutosha. Wakafanya kitu fulani ambacho kilisababisha watu wengi kutoka na kuanza kuchungulia kwenye madirisha, wengine wakajia kama tamasha fulani. Ni plani fulani ya kikazi ya kuweza kumpata mhalifu. Askari wana mbinu nyingi sana. Sasa binti anamuuliza, kifuatacho hapa ni nini? Anasema tutasaidiana kuangaza macho. Mtu yote kati ya hawa, maana lazima mwenye kujua jambo atakuwa katikati ya hawezekani watu wote wa tukio litendeke hapa sitokee hata mmoja anayejua. Sasa ni kutazama wote machoni kwa mara moja. Yoyote atakayeonyesha wasiwasi fulani au kusita, tutaanza naye huyo huyo. Hata kama ni watatu, hata kama ni wanne, tutahakisha kwamba tumepata mtu ambaye tunamhisi. Maana kazi ya polisi pia moja hapo ni ili tusitoke kama tusitoke tukiwa tujafanya kitu hapa. Ili tukio lazima litazama tunda. Taalamu ni ana mbinu, hizo ni moja kati ya mbinu ambazo yeye mwenyewe anaamini kabisa zitawasaidia kufika hatua fulani. Naamini kabisa katika mtaa huu wafe watu wawili, halafu majirani wote asitokee hata mtu mmoja ambaye anaweza kusaidia polisi. Basi hata kama sio kusaidia polisi, basi asitokee hata mtu mmoja ambaye anahusika na hilo. Okay, sasa wanawatazama watu usoni. Wanapepesa macho, askari wote wanapepesa macho kushoto kulia. Utakemuona unamuhisi tu huyo huyo unaanza naye. Maana polisi wana ujasiri fulani automatically, yani kikutazama tu kama ni mhalifu lazima uanze kujinyenyea. Sema sasa kuna majambazi, kuna manyemera wengine mzee wameshazoeaga polisi. Wanakaza sura hivyo hivyo. Haya. Basi wakapitisha macho. Sasa katika kupitisha macho kuna mtu mmoja alikuwa amejitenga tofauti na wengine kwa kule kwa dirishana anachungulia akampiga jicho mara ya kwanza. Akaangalia pembeni naona jamaa akaona akamshtua binti akamwambia kuna jamaa mmoja kwenye dirisha la mwisho kule, hebu tumwangalie kwa pamoja alafu tuone. Sawa. Yupi akamwambia yule kule. Kwa tukitupa macho tunatupa macho kwa pamoja. Sasa tuone hatua gani atachukua. Akatupa macho kwa pamoja. Ah wewe jamaa sangapa sifunge dirisha. Akasema ni huyu huyu. Twendeni. Ah wewe. Acha umtoe berenge mzee. Ayayaya. Sasa tunakuja upondo pili, huyu jamaa analamika sana bwana Raymond.
kwa huyu mzee. Huyu mzee amemzoea kwa sababu wanakaujirani fulani, wamejuana. Kwa hiyo hata kazini mambo yanakuwa sivyo. Umekosea sana, alafu unafanya mambo kizembezembe. Sisi lengo letu ni kufikia lengo. Sasa kama tufiki lengo kwa sababu yako, inabidi wakati mwingine tukuweke pembeni. Kamba lakini msijakawa mmempa mtu kazi, mtu ambaye ni mhalifu vile vile. Maana mimi ukijana toka nimeanza kumtazama tu, kishaanza kumtilia mashaka muda mrefu. Na mashaka kwa sababu akamba sikia anasa mii ni askari wa muda mrefu sana, na uwezo kumtambua mhalifu kwa haraka tu. Siwezi kukaa na mhalifu sehemu moja tusigombane, kwa sababu mimi na damu ya askari kabisa. Kwa ukiona nagombana na mtu mara kwa mara, ujue kweli mimi ni askari kamili. Kamba unaongea vitu ambavyo viko katika mpangilio, ila unanaibisha mara zote. Katika wakati mwingi nimekuwa nikikutanguliza mbele na lazima nikupe kipaumbele, lakini sasa kila ukipewa nafasi unashindwa kuitumia vizuri. Hii operation ilikabidhiwa muda mrefu sana na mheshimiwa Mr. Captain Robert, lakini hakufanikiwa mpaka sasa, kuna kinachoonekana. Kabasi nafasi ya mwisho. Sikani mgeni akaje mkampa nafasi ya mbele hii. Wakati nimefanya kazi kwa kiasi kikubwa na kidogo matunda yanakwenda kuonekana ya upelelezi huu. Mgeni acha nimalize hii kazi alafu mninyang'anye. Ametolewa kwenye operation. Hii operation haruhusiwi kufuatilia tena. Nashindwa sasa nikusaidie vipi, kwa sababu umepewa kazi kwa muda mrefu. Toka umeingia kwenye operation, matukio mawili makuu yamekwisha kutokea. Watu watatu wamekufa. Lakini nitakujaribu kwa nafasi nyingine. Kamba mkuu, nafasi hii sitafanya makosa. Nashukuru. Akaonena, nitakufikiria alafu nitakupa jibu. Haya. Basi mtaalamu akiwa bado pale pale, katuma askari kumfuatilia yule jamaa wamlete hapa. Polisi wamekimbia mwisho binti na kujiuliza habari. Akamwambia, "Sir, Captain, team leader. Tumefuatilia lakini tumeshindwa kumtambua." Kwamba ameingia katikati, wote tumeshindwa kumjua ni nani kwa sababu sura yake tulikuwa tujaimaki vizuri. Jamaa anasema sura yake mimi naikumbuka. Hebu nipatie karatasi hapo na peni. Huyu jamaa ni genius wa kufa mtu wetu. Huwezi kuamini. Kaleta karatasi na peni faster. Anamchora mtu huyu kama jinsi alivyo, ili kuwasaidia polisi kazi wampate huyu jamaa. Nikachora chap, jembe la kazi ili mzee. Huyo ndiyo mtu mnatakiwa kumtafuta. Sasa nataka jibu haraka na upesi. Okay. Atafutwe sasa mtu huyu. Kazi ndivyo unavyokwenda. Raymond kakabizi operation, hakuna hata mtu alaye kumuhisi. Anahisi watu ambao sio. Lakini chali tayari, siku moja tu majibu na matunda ya kazi yameshaanza kuonekana. Sasa kwa mjomba taarifa zinaletwa. Yanachina. Ah, ta ye za anzhong dingzhe Cheng xianshen. Kanlai shi xiang tanglang. Kwamba kazi inaenda vizuri na toka kijana mikabizwe nafasi, ameonekana kuleta mabadiliko makubwa. Lakini kuna jambo lingine ambalo linachanganya zaidi. Maana kadiri muda unavyozidi kwenda, ndivyo hofu kubwa inavyozidi kutokea kwamba hicho kitu kinaweza kikatumiwa na watu wabaya kikaleta madhara. Basi tuache hilo. Majira fulani operation ilikuwa inaendelea kumtatua yule jamaa, hawakuweza kumpata. Ukaribu kati yake na ubinti ambaye anamuita Bibi Nashioni ulizidi zaidi. Leo binti alikuwa anashona, anamshonea jamaa kifungo kilikatika. Kama unakumbuka kuna wakati kifungo chake kilikatika katika operation hii. Sasa binti anakirudishia. Anakirudishia vizuri. Alipokuta jamaa wakati wote anamtazama tu. Kamba nini? Mwamba kimcheki ubinti, akili yake inahamia kwa bibie marehemu anamuita Jamii.
yanajua ga jamini marem. Labda ni kweli mkufa ula hatuwezi kujua. Maana ile siku alipigwa risasi na aliondoka siku hiyo. Deqi. Kufu na qiwa. 我不就帮你缝了个口。Bintasema tayari. 就能想到这么多骨词. Wakati mwingine uwe makini sana. Haiwezekani kitu sehemu ya kitu kwenye nguo yako ikadondoka alafu sijui. Maana kifungo kilipotea afu jamaa kujua umekidondosha hapa. Kamba basi asante. 我们要去趟西流湾赌场. Ila nahitaji kutoka na wewe. Kamba sawa. Basi binti ni mwenyeji zaidi kwa sababu Hong Kong wanajua sana. Walianza kutoka na kupita kuna kule kumtafuta huyu jamaa kwa sababu picha ipo na jamaa kichwani kahifadhi kumbukumbu yake. Sasa kwa sura na mtazamo walijua jamaa waenda kuwa ni muuni. Mahali pa kumpata kwenye makasino na club kama hivi, wanaweza kumpata. Kiko kwenye sehemu moja kucheza kamari. Kamari ni haramu, lakini wao kuja kwa ajili ya kukamata wacheza karamu. Wacheza kamari. Sasa bro, una shida gani? Unahitaji chumba? Ana kora shimeji. Chenda gola ma. Chumba ni bei rahisi tu. Wakani pamoja na chao. Mtoto mrembo sana huyu. Yaboran. Be. Samani. Sorry. Hakutaka kujiosha ni askari akamshika akatoka naye. Wakamwona kama boya fulani hivi. Ametoka kijijini huko amekuja na demu wake mjini anataka utoe mzee. Kumbe jamani askari. Akapita naye. Wanafanya uchunguzi bado ndani ya kasino hilo la uchezaji wa kamari. Pia. Nisipapawa. Wanapaita National Hotel. Sasa upande wa pili nje tu ya pale. Bwanangu Raymond bado anamsumbua sana yule mtoto mheshimiwa Bibi Ling wanamuita Lingsang. Nitamaisha kwa bosi nifuate bana. Mimi nikitembea barabarani naona aibu. Wewe ni mzee eti mtu mkubwa sana. Ngoja basi kwanza. Kwani mimi nikitembea huko na shida gani? Eh? Chuo cha tena hapa. Yabo wewe acha kufikiria yule jamaa hana mpango na wewe. Mimi ndo naikupenda. Mimi nitambako nimekuambia na mwanza kwa lolote. Namuita. Ili jamaa nilikubwa jinga kweli. Sasa huyo mtaalamu anemtafuta yule kule huyo hapo. Sasa alikuwa anaongea na jamaa mmoja kamkonyeza sana mwana huyo hapo. Anemtafuta. Chuje iba. Nahitaji kuongea na huyu mtu dakika moja tu. Kuna rafiki yake mmoja alikuwa akimuulizia hapa. Acha. Kanaona ba? Maybe. Fanya haraka na shida mimi nyusi na pesa hapa niko vibaya. Nahitaji kuongea na huyu jamani pate pesa kucheza kamari. Sasa wakati nakwenda jamaa mmoja akamshika mrembo. Wewe mrembo. Wana tembea na mshamba kati wa jenje tupo. Mjionaga wa shamba akakunjwa. Ndasa kachomo kisu. Silikamka mzee. Kapewa. Woo! Kapewa. Bwana. Haya. Bullshit. Yuko dada. Hey, unifam. Subiri dakika mbili nikuonyeshe. Yule jamaa sikumcheka akakumbuka ni askari huyu. Alipojua ni askari kajua huhu na kamatwa hey. Acha sepe wakamtua nduki kwa nini akiona polisi anakimbia. Walimuhisi tu kwenye mauaji. Maana walikuwa wanatafuta mtu wa kumuhisi sasa huyu ameona polisi wengi akaanza kimbia. Duki mbele. Kamata huyo. Yamana penya tu, hey! Kamata huyu! Chike! Ase, kasabisha Sara. Yeyo! Apo! Kampamia binti moja chini. Ni ule mtoto mheshimiwa Bibi Ling Sang. Kitu. Awe. Kidogo tembelee meno. Esa. Binti kamaona tena mkaka. Anampendaje? Ujaumia? Niambie msogea kwanza huko nijaumia nini? Yeah. Akwenda mbali. Taalamu akakamatwa. Safi sana kaka, hongera. Kapigwa pingu. Mm. 撞我的女人。你是个什么 people?
等等，喂，阿杰，严处长，明天你给我给你找副长做哟。我想把他。给我先干嘛他？大爷，哎，让让。我的孙女让飞个巴黎，叫妈咪学习过。你从那么高的地方跳下来，你都没事儿啊？挂了吐口，你小哥们奶奶是干了个什么把错了？你刚刚说什么？阿拉夫，可能那傻逼下富就过，嗯？谁给你的权利？他们就刚完了人气，我一天就过那一些嘛，咱们那 kimbiza kimbiza 土味鸡胗呗。basi tu anataka afoke onekana naye si unajua mabifu Paulo sure kamata huyo peleka sero za tafikiri ndo amemkamata kelele nyingi hai basi mia nenda hapi njoo nitamani ache bana mbona unapenda kuniboa sana wewe mimi nataka tuongee hatujamalizana mimi na wewe nikinabuli ni sio mimi leo nimetenga siku rasmi kwa ajili yangu mimi na wewe tu他心里边只想着。我给你你们那发誓，他过来就是。你说你这不剃头挑的？干嘛偷给？偷米卡哇，偷给！干嘛？Binti，Binti， 那边 stack 脚脚的 ，stack 偷米脚脚的，那 stack 空给那个。嗯，哪点比他？哦，你问 Scar 那个强干？那就。你们如果光顾去看，谁那脚脚的？哎呦。哎，这。反正那我那给我给过了你。还太单纯。命都那股发。那小子，他只是一个会哄女孩子开心的小白脸，那根本就不是什么好人。为了什么不哭 ？Binti 那边。Yote naongea ni topic na yani huko nje ya topic yangu. Ndugu yangu ni hao. Naomba tu usinifuate. Please. 可服了你了。你知不知道他是谁啊？他就是莫彩石的侄子，那可是你爸的死对头。他跟我爸是死对头，跟我。Naomba usinifuate, tafadhali. 不喜欢他，我就是想跟他在一起，你管不着。哎，米尔，米尔，米尔，subiri basi, niache. 米尔，你要这。Okay, basi tuache hayo. 我你。Kama leo huna nafasi.Takupa nafasi. Niambie siku nyingine basi. Lini? Naonekana leo una haraka sana. Na wewe bala sha huo. Binti ambaye sina nafasi. Niache. Ni buko. Yaani kwanza nikitembea naona najisikia vibaya, najisikia aibu. Niache. Odo haburu na. Tafuta mtu ambaye utatembea naye ambaye yuko tayari. Mimi siko tayari. Jamani king'ang'anizi, sound ya ziishi. Kana shao wewe. Wewe ni真心喜欢你。Hebu niache. Ni ai shiwa shi shiwa shi chi. Ndio. Okay.Basi, nimekuacha. Ba. Na wale huko kwenye mudi nzuri. Yeah. Sao kio katika mudi nzuri, basi nitakuja. Yeah. Mi nitemba kila nikikona ndo mudi na haribika kwa usijua kaja tasku moja. Subiri basi, kuna kitu nimesahau. Sasa msela msela kaletwa mpaka kituo cha polisi huko. Kwa ajili ya kujua zaidi, wakati yu anko anacheka najua yes, kijana sasa anapiga kazi. Maana anacho kifanya majibu yake yanaonekana.王天长好。mzee ni mbea kionaga chochote lazima aseme. Lang long. Anamuogopa za Raymond. Jamaa afikisha huko anaujua. Anasema mimi nashindwa kuelewa kwa nini mlikuwa mnanikimbiza. Mara paka sasa tujajua kwa nini nakimbizwa. Na, ni zamu chuda wao mshaka. Kama nao kwa nini nakimbia? Wao mchezo chenjengwa. Kwa nini nakimbia? Mimi nakimbia kwa sababu nakimbizwa. Ah, ni yeye shi da zhong ma. Sasa kwa nini nakimbia? Nakimbia kwa sababu nakimbizwa. Unafanya biashara gani? Mimi biashara zangu ni kucheza kamari. Jamani nikiona polisi nakuwa na mashaka. Kwa ulikuwa unakimbia kwa sababu ni mwalifu wa kamari. Sema hicho tu. Hiyo ndio ifanya. Changwa, nyinyi zen uhui la. Wapi? Na. Pale nilipokuwa nimeingia, nilikuta kwenye klabu. Iko ni mkono kwa ajili ya kumfuata rafiki yangu mmoja pale mbaye. Namdai pesa. Nilikuwa nataka niingie kucheza kamari. Sio hicho. Akawa sasa tuambie. Tarehe 16 Aprili ulikuwa wapi? Ifa chue ya. Mba sikumbuki vizuri nilikuwa wapi. Mana mi siku zangu siku zote ni kazi zangu waga zina ratiba maalum. Yeah. Akamba na ile siku polisi tulipokuona pale kwenye dirisha ukakimbia ulikuwa na managana. Mba mi siku zote. Shidia, shuti. Nivaona mnantazama kwa macho makali nikaona labda kuna kitu mnahisi kwangu. Kwa hili nikimbie. Mtu bie rado kwa chema wa. Na ye juzi shuo, ye shena shenshan ifen chendo meyo. Meila. Sasa maelezo mtaala manoesha kabisa komba hakuna kitu na chukijua. Wa? Mba kamba sasa. Pachancha. Simama. Chepe ni yungu luan dao kansi. Chungwa, yuanwala. Kweli hakuna kitu na fahamu. Hakuna. Zaidi ya komba mini mcheza kamari, sina chocho na chukijua. Najua tu komba mauaji litendeka pale mtaani ndiyo kila kitu na fahamu lakini kuwakimbia mimi ni ofu tu. Hula. Ni ofu tu yani sina chochote tofauti na ofu. Uyo ichi, bata tanda la jimbiarza.是刘勇想抬得远一点啊，是我不肯，我又怕搬不动。李大壮那个身材，你又不是不知道。刘勇是谁？这是干什么？没营业，没怎么怎么。在那喝酒。行啊。嗯。
Mahiri sana. Lai ni bala. Kwa vao unakimbiza kimbiza hatu na kamata kamata hatu. Unaoji bila kupewa. Unanika kurusu kuoji. Zasi wala fai. Ni marangu chuje. Chia ni mechiu. Kakamba na muji mtu. Na hata hivyo sijapata chochote kutoka kwake. Nahitaji kumwachia. Nyamaza, mwachie kwa ruksa gani? Bado nafasi naishikilia mimi. Wewe uko chini yangu. No. Sasa usiku mmoja baada ya ile mambo kupita na nini? Sikiliza, umekuwa kampani moja sana chewem pamoja na binti. Walipita mali karibu tuna pale maeneo kituo polisi wakasikia kelele fulani. Wakawai. Getini wakuta askari wamezibuliwa askari kama wawili. Inaonekana kuna watu wameingia huko ndani. Mimi natangulia wakatoa taarifa kuita askari wengine. Akamba hapana. Akama ngoja mimi niingie ndani. Wewe subiri. Askari wamezimuliwa chap. Mambo ni mazito. Sasa kweli huko ndani kuna watu wameingia. Kikosi cha mzimzima Big Boss wakiongozwa na chelo na mwita Ping Sang. Kuna vijana wawili wametumwa. Kuna kitu nataka kukifanya hapa. Akatoa gundi fulani akawa anaweka kitu kama alama hivi. Ni ofisi ya moja kati ya askari. Hedo. Kakutwa. Usigeuke. Mikono juu. Geuka mzo. Hey. Kini raisi nataka ondoke na shingo. Hey. Ni simple wewe kambana asijia kameza maana siku zote wakisha taitiwa tu sema nani kakutuma nimeshiba chenja mishe ita askari ungini asema ndiyo biba fasi wakata sido guan chakua meo biere watansini sui wale kama biba fasi wakata sido guan binti asema ni micheki lakini wanakuja askari wengine. Ghafla. Kumbe wale majambazi walikuwa chakoa kwa mmoja. Wakaji wengine wawili mzee. Ilikuwa ni kazi. Kwa bahati mbaya wakakimbia wote watatu. Sasa binti aliumia. Vipi? Wakamati wanakimbia. Akamwambia achana nao. Wewe ni bora zaidi kuliko hao. Umeumia? Jamaa anaonekana kumkea sana binti. Umeumia anasema amna. Anishimo kidogo. Nijambujao. Maisha yako ni bora zaidi kuliko wao walifu bana. Kani jimu danshi. Jida. Ah, ok. Wachemfu ni jimu. Basi tuende ni kakufanye treating. Kamufanye matibabu kidogo. Basi ni mashaka tu wajajua ni kwanini wale majambazo likuwa wameweka alama kwenye kile kwenye ile dirisha. Baada binti. Kampa ile huduma ya kwanza. First aid. Alimshukuru. Asante sana. Mwamba kimcheki binti. Tadala. Anakumbuka mambo kadhaa ya nyuma. Ile siku alikuja akamsaidia kupika na nini. Amekuwa akimtazama binti kwa uchu kwa jicho la usda. Wataalamu wanasema hivyo. Akati mwingine anazamiaga huko yani. Hey, paka binti amuita vipi? Siku binti alipomshirikisha kazi akamhitaji msaada wake. Kipindi hicho alikuwa bado hajapata ajaruhusiwa kufanya kazi kama askari. Anakumbuka wema mwingi tu binti alomtendea tele siku limshonea. Anapata hisia zingine za tofauti mwamba. Kumbuka anamfanishaga na binti alikuwa anamuita Jengmi. Kamla. Basi. Tile shisha. Akara fikiri mdo umeenda sana. Tanshi. Tutaonana tena kesho. Chie ilanga. Subuhi nitakupitia. Nje ilanga dangjung. Subuhi na mapema basi. Na hayo liwa. Tapige simu ofisini. Yoshi. Akimwamba kamba kingine. Tanshi na yoshami. Ningependa kama unaweza kuingia katika ofisi ya Chen. Kuna vitu nataka ukaangalia kule. Dangjung. Idin yu yigo shi Xiaoyu. Na hayo liwa yigo reno. Yuga. Mimi nitasema nikipata nafasi nitangamba kuna vitu nataka ukaangalia. Na mashaka na huyu mtu. Chen ni yule ambaye anakuaga karibu sana na huyu mjomba wake Mr. Robert. Lakini wana mashaka naye. Wanataka ufanye uchunguzi sasa hivi mpaka kuingia ndani ya jeshi la polisi sio nje tu. Asamara anti naye amekuja. Kani mlea yu liabowano. Eh, naona mmeongea kwa muda mrefu sana. Tumbele tendensi. Na shida kidogo binti nataka niongee naye tafadhali. Kama mna shida.
Sasa hata hivyo ikawa ni wakati wa kuagana, ataonana kesho. Ni jeda Oya Nkunyang zama yanga. Usisahau kupata maziwa kabla kulala, kulingana na dawa ambazo ulikuwa umetumia. Jamaa kuna vidonge alivitumia. Hata namkumbusha. Ruko nyie sihuana hua, bia chokola. Na usisahau, anko wako anakuhitaji. Basi ule usiku kapita, siku inayofuata asubuhi. Binti kama alipewa kalipopewa kazi, hivi anamwaminia sana Choi. Kwa sababu toka ameanza kufanya naye kazi anaona mabadiliko makubwa, anaona kazi kienda. Anaona kitu kipya kikiongezeka. Akatem kuingia kwenye ofisi ya Bwana Chen. Ambaye huyu ni mleta ripoti mara kwa mara kwa Bwana Robert. Na amekuwa akiulizia sana kuhusu habari hiyo Combat 23. Akatem saa hayupo, akazama chap. Kuna mafaili anataka kukagua. Hapa ni ofisini kwa Robert kabisa. Na ni ofisini kwa mjomba wake na mtaalamu. Anamtilia mpaka shaka, lakini ni kazi ya polisi. Ili akamilishe kila kitu lazima afanye mambo yote. Nakumbuka jamaa anafanya kazi hii si kwa sababu ya polisi. Ana jukumu moja lingine zito liko nyuma. Kwa hiyo anahitaji kukamilisha kwa kina zaidi. Binti amekagua kagua mafaili. Anachokitafuta chochote ambacho atakitilia shaka kuhusiana na hicho. Mara kuna mtu anaingia. Ikabidi atafute mahali pa kujificha chap. Ili Bwana Chen anaingia. Robert alikuwa hajafika ofisini bado. Fika pale anakabidhi faili. Mheshimiwa akija atakagua. Cheki kushoto kulia nini mambo smart ya kasepa zake. Binti kwenye makabati hapo. Bwana. Angekutwa hapa kibaroo kingeota majani nakwambia. Angefurahi. Karudishia mlango vizuri. Akateleza. Sasa wanawaisi hata wakuu hawa. Na wameamua kufanya kazi kinyama nyama. Toto hakika kaendelea kuchunguza. Alikuta faili moja. Hili litamsaidia. Alihitaji muda wa kina kwa ajili ya kulikagua. Kabeba lile faili, katoka taratibu. Binti akawa amepata faili moja akaleta kwa mtaalamu. Anasema ni faili la bwana mmoja ambaye ni mabingwa, ni mzee mmoja ambaye ni mwizi maarufu wa muda mrefu. Ni bingwa kufungua vifuli, kwa sababu siku ile Combat 23 ilipoibiwa, inaonekana mtu alifanikiwa kufungua ile kufuli au ile shelf alikuwa ni professional. Sasa anasema fanya haraka ukague ile faili alafu utanipa nilirudishe, kwa sababu ni hao ta ta ta. Kumbe ulifanikiwa kulichukuaje? Fanye. Peter sema hayo ni. Kupitia faili hili tunaweza tukachunguza tukagundua vitu vingi sana. Linatoa maelezo. Mbano. Na huyu mzee ni mkazi wa hapa. Ni bingwa masuala kufungua kufuli. Yaani shelf. Jia kan jin dan jiu ke yi la. Qu lai mei shen me yi. Wo dao shi jue de. Basi inabidi tufanye kazi mapema kabla ya jioni, ili wakati bwana mkubwa anatoka tunairudisha. Sasa tuache lo. Huyo mzee anayemzungumzia ni kweli ndiye huyo hasa. Yaani hawajakosea. Ndio anaye hiyo hicho kifaa mpaka sasa hivi. Yuko na mjukuu wake. Wanapata habari kwenye gazeti. Kwamba kile kitu ambacho ilikuwa imekiiba kimetolewa kwenye taarifa kwenye magazeti. Changshuo diu le lia. Hakuna ni kitu kikubwa imekiiba, wenyewe walikuwa wanajua ni kitu kidogo. Sasa siku ambapo hii ramani ililetwa au dili ya kazi ililetwa kwa kijana. Kijana akamshtua babu yake. Sasa nakumbuka bwana mdogo fresh na kamera nakumbuka ile siku. Sasa tutakuwa. Sasa tutapataje pesa? Na huu mzigo tutaupeleka wapi? Sikute ni kitu cha kuhatarisha maisha yetu. Anakumbuka siku hiyo kuna bwana mmoja alikuja. Mzee ambaye aliwapa ramani kwamba kuna bwana mmoja anahitaji kazi yake ifanyike. Kwa kijana alikubaliana kwamba mlete nimkutanishe na babu. Kabasi ya mnashida. Wa shifu shoushandu na mado niana. Tengdao lege xiaoxi ya xindong. Wurenshi yige jude yu nimu. Tamleta, mtonge nae. Takubala na bei. Ana mkumbuka mzee vizuri sana. Ana kumbuka sasa bwana alipokuja, alikuja na ramani full. Kumbuka yo siku watu hiyo na suraki. Sasa leo utamtambua ni nani. Kulingana jinsi bwana mdogo anavyo mwadisia babu. Babu uye mtu wajie kumona ila dogo na mkumbuka vizuri. Sasa utashangaa
Maana hii ishu inaonekana baadhi ya watu pale kituo cha polisi na usiku. Wezi kwa mini ni huyo mzee mzimu anamuita Langlo. Langlang. Kamparamani kwamba hii hapa. Pesa iko tayari. Kushamaliza kazi, utawapa advancing. Kushamaliza kazi, ilubaki mtamaliziwa. Na iletwa kitita cha maana. Kwa ilibidi tu kazi waifanye. Na walipua taarifa kwamba ni maeneo ya kituo cha polisi. Alisita kidogo, akabala kini ngoja kwazi. Waje niongee na babu, alafu nitakuja kukupa taarifa. Ongea na mkurugenzi mkuu. No. Kama utakuwa tayari mzigo uko hapa. Na kama utakuwa tayari basi, iwe siri yako simwambie mtoto. Tukishampata ndo tutaweza kujua jinsi ya kumpata huyo ambaye alitupa dili. Tupate tumkabidhi mzigo wake tupate pesa. Hakisa inaonekana ni issue hatari sana hii. Kama polisi wanitafuta namna hii ni hatari kubwa mno. Sasa pande ya pili binti kupitia ile file walipata na maelezo mahali mzee anaishi na nini na nini. Na nyuma na mangapi. Wakiwa watatu sasa na askari mmoja alimuongeza. Wakasema lazima tumtafute huyu mtaalamu. Bingwa wa kufungua makufuli na mashefu. Ni mwizi mzoefu wa muda mrefu. Kwa rekodi yake iko kituo cha polisi. Anasema nafikiri kama tukimpata huyu mzee. Tunaweza tukapata mawili matatu hata kama si. Anaweza tukimbana anaweza kutuambia mabingwa wengine wa kufungua mashelfu ni kinana, lakini huyu ndio mzoefu. Naamini kupitia hapa tutapata kitu. Mimi tabasi nasema ndio hivyo. Kumbuka hili linatakiwa lifanyike mapema na hizi taarifa zirudishwe ofisini mapema kabla ya mambo mengine. Okay, tendeni basi. Wakaanza kuingia mtaani na kuanza kuulizia. Mbaya zaidi wako na Langlong. Langlong naye yeye ndo nafikiri sijui nani alimtuma, lakini yeye ndo alikwenda kupeleka dili la majambazi. Sasa hapo haijajulikana kama Langlong anahusika. Je, ni askari gani alimtuma? Ni Mr. Robert? Ni Mr. Lim Fang Sang? Yeah. Au ni mtaalam Raymond? Haijulikani. Sasa nasema nafikiri ni pale. Ila nyie subirini, ngoja mimi nikaangalia alafu nitawapa taarifa. Tusiende wote, tukienda wote tutakuwa hatari. Tena ndo anatoa mwelekeo, lakini huyu ndo yani huyu ndo hatari. Huyu ndo tumempata, lakini hatujajua maana haiwezekani kwamba hii issue ikaifanya. Lazima wametumwa. Sasa nani alimtuma ijulikani. Kama nyie subirini tu hapa. Mimi naenda kuulizia dakika ina waletea taarifa. Tukienda wote inaweza kutokea tatizo. Wanamwamini? Ana ni mzee mcheshi, mcheshi wezi amini kama anaweza kushiriki dili za kimagendo. Haya, basi kapita hivi nyoka kapita kona nyingine. Bila jendo meyo. Eh, awe. Akawa anajaribu kuuliza baadhi ya watu. Saa ngapi wasimfume mzee? Kuna watu walikuwa kiishi pale, tunaona mlango mfungo wako. Anasema ulizeni nyumba mbele yake, si twende. Haya, kumbe ndo hao hao wahusika. Walijua tu ukisema ni sisi itakuwa shinao, wamekuja na deal, kuna mtu anamtafuta kwa sababu huu mzigo leo kama tatizo kwao. Wanakosa kuishi kwa amani. Sasa hey, mbona polisi wanatutafuta? Wanabati tu. Sasa kama polisi wanatutafuta, tamii ili jambo litakuja kuwa tatizo. Jinja. Tuweze kusalimika lazima tumpate huyu mtu ambaye alituletea huyo tajiri. Tukimpata tutamjua tajiri. Tukimpata tajiri tumetua mzigo, si tunatembea kivyetu. Sasa walipopiga tu mbili mbele mtaalamu, unajua ni mzee wa hisia sana bwana Choyang. Akakumbuka. Wale watu waliouliza majibu waliotoa hayakuwa ya kweli kwa sababu alienda pale na hakuna mtu. Na jinsi anavyouliza tu ile hali jamaa unajua ni bingwa wa kusoma mtu, akasema wale watu wote tulipishana nao. Na mashaka nao. Wale watu tulipishana nao muda si mrefu na mashaka nao. Mzee alikuwa anatoka jasho kweli. Lazima atakuwa anaishi maeneo haya haya. Na majibu aliyotoa, alikuwa anatoa majibu akiwa na mashaka. Sasa binti naye akamcheki mzee, akakumbuka kwamba alishie kumunaga mahali. Siku moja wakiwa na mtaalamu huyo Young, walimuona akiwa na mwenzake hivyo vua wili. Mzee yuko nyuma, kijana yuko mbele. Sema namkumbuka siku ile polisi yuko wanakimbiza mhalifu mmoja, walipita hapa. Ni hawa hawa. Watu bana na hawa watatupa majibu.
huko alikuwa na mtime huyo mheshimiwa Kakwidwa, wewe mzee pumbavu. Wewe siku ile ndo tuletea ule ule mtu. Ngoja. Usimshike kisu bana. Sio. Kiustarabu tu, tafadhali sana. Ulituletea deal la namna gani? Huyo mtu yuko wapi? Sasa mnajua ukweli ni kwamba kuna bwana mmoja alikuja. Kaba wamengehaizana. Sio. Alipokuja ikawaje? Anasema alikuwa akiulizia wataalamu waishi na mimi nakufahamu ni fundi mzuri sana wa makufuli. Ongea haraka haraka vitu vinaeleweka, nini unaongea vitu vieleweke? Anasema huyo bwana kabla hajasema mzili kalia risasi. Eh bwana, wataalamu kuna walikuwa wanatafakari wamesikia chuma mwili kabidi wae nilo tukio. Babu kuone mikoa hivyo na mbele. Risasi kawafuata kwa nyuma, julikani nani anayewashambulia. Mwana ngoma hiyo. Polisi wanawahi kwenye eneo la tukio, wanafika wanakuta maskini kuna mtu mmoja amekufa. Sasa mtu alikufa ni tofauti na mtu aliyokuwa mwisi. Wala hawamjui. Ingoma ni nzito hii. Jamaa kajua hapa. Tunachezeana. Bwana mmoja anasema kuna watu watatu walikuwa wakiulizana pamoja, wamepigwa risasi wawili wamekimbia wamepita hivi. Kijana mmoja na mzee mmoja. Kamba ha. Nani ta jiu shi mo. Jiu gais. Zenme? Ke xie na liang ren pao la. Hili jambo linafanyikia hapa hapa. Esi ndo sasa hivi Long Lang anakuja. He he. Ta jiu. Nini kinachoendelea? Yeye mwenyewe anashangaa. Kapigwa mtu risasi hapa, inabidi askari wengine waje tayari kuchukua mwili na kupeleka unakohusika. Babu na mjukuu ni mbele. Ha. Kile kifaa sijui amekificha wapi. Mzee. Yana hema Jessica gari sasa imepita pime imepenya kwenye imepuliza uso kidogo. Umesikia hiyo? Nimeona. Babu. Inabidi tuame hapa. Ngulu. La sivyo tutakuja kufia huko. Sio. Na hichang sai sai da da. Ni wangu. Wangu sio cha. Da. Shambafa. Chitao zichang. Sasa turudi kule tulikokuwa tumejificha. Sasa toka porini mpaka saa ngapi? Tutakuwa maisha yetu ni kujificha tu. Na inaonekana kama vile polisi wameshatujua. Niambia sio polisi tu. Au alikuwa kituandama kwa risasi ni kina nani? Jirao. Kama tunajua deal na maana sasa tunatafuta na aina mbili. Polisi na kuna aina watu wanatutafuta tu sio wajua. Ni kuhama mji hakuna njia nyingine. Basi alikuwa endelea kuuliza uliza maswali mara bwana mkubwa Raymond amefika eh? Chao wao leba. Nini kinachoendelea hapa? Ba jorin dai wajia. Shi, shi. Kamati huyu ataenda kutupa maelezo vizuri huko. Akambe huyu hana kosa, ni mtu alikuwa akisaidia polisi. Ah ah. Hii ni yichi yanjong de xingshi an. Yote ni kutoka karibu na tukio. Min. Hii ni jukumu lake kusaidia polisi. Kwa hiyo tutakwenda naye kwa ajili ya msaada. Hiyo anze kwa. Kama bado tunahitaji kuendelea kufanya uchunguzi wa kina. Eneo hili si salama. Gang cai de xingshi an. Sasa kwa sababu eneo hili si salama, tunahitaji msaada wa polisi. Ah. Zhe yidian. Ah. Chang dao. So, I was故意. Lakini lazima mtoe taarifa zinazoeleweka kuhusu hii ripoti, nani aliwaagiza kufanya uchunguzi. Na haya yote mliwezaje kuyafahamu? Shudui! Sha! Teneni hivi. Makaona sasa kila akifanya hivyo nakutana kizuizi. Basi tuseme tu hiyo ni sehemu ya tano katika moto mkali kitu na kita. A film dream. Wanaita Epiphanium Dream kio ni sehemu ya tano. Usiko sehemu ya sita wakonda kujua mambo zaidi. Inaonekana ngoma inakozidi kwenda na kwenda kuwagusa wakubwa zaidi. Naam, katika 0769010179 usije ukaacha kupiga namba hizo kwa ajili kupata kujua muendelezo wa vigongo vingine. Kumbuka tu kwamba uda sokoni. Lakini pia tuko Ngarinaro pale darajani upande wa chini na upande wa juu pia Moshi Pasua na Moshi Kibororoni, bila kusahau Dar es Salaam to Agri Kariakoo, lakini pia tunapatikana Singida Jineri. Na siku ya Jumanne ndio siku rasmi ambayo tumeipitisha kuwa tutakuwa tukimimina vigongo vipya vya DJ Mafi. Picha zilizobakia muendelezo na vitu vingine, basi kila wiki tegemea kupata kitu. Tao, 多情笑我，笑。